nafikiri mumeona hivi. Leo unasikia mtu ana nilikuwa naye kwa mlengo fulani. Mmetembea safari pamoja. Amefika pahali amepiga kona. Na hivi anasema yeye wa Mburai amepiga kona. Wakati tulikuwa na yeye alikuwa mtu mzuri kabisa. Wakati amekuacha unamrudikia mambo huyu ni mwizi, sijui alikuwa anafanya hivi. Jamani, haya umeagudua nini? Umekuwa na yeye safari miaka 10. Akijasikia ukisema nataka mwamenda pamoja na yeye, nataka mfanye serikali na yeye, wakati huwa kwa mkakwa na ubaya wote. Wakati tu amekuacha, huyu wakati hata ni vizuri ameenda, kwa sababu nilikuwa mwizi, ameiba hiki, aliiba kile. Jameni, mshindo sasa hiyo mambo ilitokea wapi? Alafu wengine unapiga hivi, unapiga wanakuja, mbeleni ulikuwa unasema wewe, ulikuwa unatupatia catwalk. Unasema unatuambia mambo gani? Wewe umeiba zaidi kule, Bali tulikuweka uliiba zaidi mpaka ndio. Lakini ameenda naye pia amepiga about 360 degrees huko na yeye. Ile dhambi zote yale makosa yalikuwa na mama yake. Sasa unamuosha kwa muosho moja. Kwa hivyo lazima mtuchunguze sisi. Kwa sababu it cannot be possible at the for the last 8 years. Nimekuwa mtu mzuri, nilikuwa na wewe. Wakati nimesema kidogo kukumwana, akeni mzuri. Sasa umenitafikia mambo hata sijui nitoka wapi. Utaenda hapa kwenu hapa kwenu hapa kwenu hapa. Nasema sijui aliiba nini, siwende huko kuuliza watu. Hata ambaye tumelelewa kanisani, mara nyingi kama mimi, nikifika kwa kanisa huwa nadhihirisha. Leo niliona kitu, think about your ways. Think carefully about your ways. Niliona leo, Haggai 1:5. Think carefully about your ways. Sasa mkija kwa kanisa, ni vizuri pia, tuwe watu ambao, akifanya na tuwe, we want to die, to come and confuse people. Let's not confuse people. Na wakati huu, kwa sababu tunajua ni wakati wa siasa. Tunajua ni wakati wa siasa. Mimi natoa mtu wangu, nimekuwa nikifanya hivyo kila wakati. Ilikuwa ni wale ambao walikuwepo, mliona kwa Uminda Jumapili iliyopita, when I was invested with the leadership of the Democratic Party, I still call for tolerance. Wewe unaweza sikia mtu amezungumza pale yake, mwingine amezungumza yake pale, just tolerate one another. Kile kitu kimefanya chama cha DP kuwa kina umaarufu vile imekuwa nacho ni kwa sababu of the belief that it is through tolerance, consultation and perseverance. Kama mtakuta mambo mengi sana. Yes, you know that hako pale, hako na haki yake, mwingine hako pale, hako na haki yake, tafadhali. And you may not like each other, but you have to rate one another. So my appeal to the political class, like myself, is to tolerate one another. Yes.